Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea mafundisho katika nyanja tofauti tofauti. Unapata maarifa katika saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo ambalo nusu ni afya, nusu ni ujasiriamali. Utachambua mwenyewe, nusu afya, nusu ujasiriamali. Na somo letu la leo ni kwamba tunajifunza jinsi ya kutengeneza jiwe la sumu ya nyoka. Jinsi ya kutengeneza jiwe la kuondoa sumu ya nyoka ambavyo tumekuwa tukinunua mtaani huko. Yawezekano umekuwa ukijiuliza maswali kadha wa kadha kwamba je, hili jiwe ambalo linasemwa jiwe la kuondoa sumu ya nyoka kweli ni jiwe? Linachimbwa wapi? Maana tangu umekuwa hujawahi sikia kuna mgodi wa kuchimba mawe ya kuondoa sumu ya nyoka, hujawahi sikia. Lakini pia tangu umekuwa pengine unajiuliza, je, ni kweli hili linaloitwa jiwe la kuondoa sumu ya nyoka ni kweli linafanya kazi kama linavyotangazwa? Na linapatikanaje? Lina nini mpaka lenyewe liwe ni jiwe maalum la kufyonza sumu halafu mawe mengine yasifanye hiyo kazi? Karibu tuende sambamba. Usisahau uko nami Academician Emmanuel Michael Nyagabona, na nyuma ya kamera niko na director Charles Michael. Tuende pamoja. Karibu. Nianze kwa kukupa elimu ya afya kidogo juu ya habari ya sumu ya nyoka, halafu ndio niende kwenye habari ya utengenezaji wa jiwe. Tukianza na habari ya sumu, kuna aina mbili za ajali za kung'atwa nyoka. Kitabibu tunazitofautisha, kuna accidental snake bite na kuna incidental snake bite. Kwa maana kuna ajali ya kung'atwa nyoka ambayo inatokea kwamba nyoka amejiandaa kuja kukung'ata, na kuna ile ambayo nyoka hajajiandaa, ulikuwa unapita ukamkanyaga bahati mbaya na yeye akakung'ata akakimbia. Sasa mara nyingi ajali nyingi zinazotokea ndani ya nchi hii, ajali nyingi za mtu kung'atwa nyoka ni zile ambazo ni accidental, yani nyoka hakujiandaa. Imetokea tu bahati mbaya amekung'ata. Halafu alikuwa anajiokoa naye akakimbia. Sasa hizo ndio nyingi. Hasa katika sumu ya nyoka ziko magrupu makuu matatu. Kuna hemotoxins, kwa maana ya sumu ambayo inaathiri seli za damu, lakini katika hemotoxin hiyo ni grupu mojawapo, lakini kuna grupu ya pili ambayo ni neurotoxins ambayo pia inaathiri nerves ama mfumo wa fahamu, mfumo wa neva za fahamu. Lakini kuna grupu la tatu ambayo ukitoka hemotoxin, neurotoxin, kuna grupu kuu la tatu ambayo ni cytotoxin, ambazo zinaathiri mfumo wa seli. Ingawa unaweza ukaendelea kuzigawanya kwamba kwenye zinazoathiri seli za damu kuna zile ambazo zinasababisha damu kuvuja sana, hizo ni hemorrhagic, lakini pia kuna ambazo zinasababisha damu kuganda, kwa maana ya zinasababisha coagulopathy. Kwa hiyo hizo pia ni ambazo zinasababisha damu kuganda, ni aina tofauti. Kuna ambazo zinaathiri seli za eneo husika tu, myotoxins, kuna cardiotoxins zinazoathiri moyo peke yake. Kwa hiyo ziko sumu tofauti tofauti, lakini magrupu makuu ni hayo matatu. Ingawa unaweza kuendelea kugawanya ukapata visawe vingi kutoka hapo. Magrupu makuu ni hemotoxins, cytotoxins na neurotoxins. Sasa hizi aina ya sumu zina njia yake ya kuzikabili. Kwa maana ya nyoka anapokuuma, inategemea dawa ya kuondoa ile sumu ya nyoka hutegemea aina ya sumu ya nyoka yenyewe ni ipi. Sasa nikupe maarifa kidogo. Wengi shule ya msingi tumefundishwa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeng'atwa nyoka ni kumfunga mguu. Au kama ameng'atwa kwenye mguu, unafunga juu ya jeraha, unafunga, unazuia damu isipite. Nikwambie, ukweli ni kwamba hiyo huduma umekuwa ukifanya, lakini ukweli ni kwamba haisaidii chochote. Tena ina madhara makubwa kiafya. Unaweza ukashangaa. Naomba nikueleze sasa jinsi ilivyo. Ni kwamba mtu anapong'atwa nyoka, kwa mfano kwenye mguu, ukaja kufunga hapa juu ya jeraha, haisaidii kwa sababu yule mtu, damu ambayo ipo kwenye moyo sasa hivi, ambayo sasa hivi tunavyoongea na wewe ipo kwenye moyo wako, inachukua sekunde 45 kwenda kwenye mwili na kurudi kwenye moyo. Yaani ndani ya sekunde 45 mpaka 50, hiyo damu ambayo ipo kwenye moyo wako sasa inakuwa imefika kwenye miguu yako na kurudi kwenye moyo. Kwa hiyo wakati fikiria mtu ameng'atwa nyoka, mpaka uende ukatafute hicho kitambaa, yeye kwanza aanze kupiga kelele, wakatafute hicho kitambaa waje wafunge, ni sekunde ngapi?
Je, hiyo damu unapofunga hapo juu itakuwa bado yuko hapo juu? Fikiria, iliyopo kwenye moyo inaenda kwenye miguu na kurudi kwenye moyo kwa sekunde zisizozidi 45. Kati ya sekunde 45 mpaka 50 inakuwa imefanya mzunguko kwenye mwili wote na kurudi. Hebu fikiria hapo sasa. Wewe unaifunga jeraha pale juu, maana yake ile damu haiko pale tena, imekwisha sambaa kwenye mwili. Hata kama ni sekunde 20, maana yake kama alingatwa hapa kwenye kidole hiki, ndani ya sekunde 20 ukija kufunga hapa unajidanganya, kwa sababu hiyo damu ilishavuka. Hata ukifunga hapa unajidanganya, kwa sababu hiyo damu imekwishavuka hapa ndani ya sekunde 20, iko mbali. Maana yake kama ni kusambaa, imekwisha sambazwa mwili mzima. Kwa hiyo unapokuja kufunga hapa haisaidii. Lakini pia kama ulifunga mguu alafu kafika hospitali hatukuukata huo mguu, maana yake damu ilikuwa inapita. Katika hali ya kawaida, kama ulifika hospitali na ndugu yako aliyengatwa nyoka au wewe mwenyewe ambaye amefunga mguu au amefungwa mkono, tukifika hospitali cha kwanza tunachofanya tunafungua. Na kama ndugu yako hatukuukata huo mkono ama hatukuukata huo mguu, maana yake ni kwamba kamba yako uliofunga haikufanya kitu. Kwa sababu kama ungezuia damu isitembee kabisa kwa 100%, maana yake ndani ya dakika 2 mpaka 3 ule upande wa mguu ambao umefungwa kabisa damu haifiki, maana yake hewa haiendi, zile seli za ule upande zinakosa oxygen. Zikikosa oxygen, mguu unaanza kuwa wa blue na baadaye unakuwa mweusi. Ukishakuwa mweusi, maana yake seli zimekufa. Seli zikifa zinazalisha sumu. Ili hiyo sumu isiathiri seli zingine, inabidi tukate ule mguu. Kwa hiyo kama ni mkono inabidi tukate. Kwa hiyo kama umefika hospitali halafu hawajakata mguu, hawajakata mkono, maana yake damu ilikuwa inatembea. Kama damu ilikuwa inatembea, maana yake hamna ulichofanya, ila umemsaidia tu kiimani, kisaikolojia. Anaamini kwamba ile sumu ameizuia haijatembea. Kwa hiyo anapata imani. Lakini ukweli ni kwamba 90% ya ajali za nyoka ni accidentally, yani ni accidental snake bite. Nyoka anamng'ata tu na kukimbia, hajajiandaa. Lakini ukuta ile ambayo nyoka amejiandaa kwa ajili ya kukung'ata, let's say ilikuwa nyoka ameingia ndani, mkaanza kumpiga, akafika hatua sana tafuta mlango wa kutoka, hamna, akajiandaa, akaona akushambulie, ile akikung'ata, kama sumu yake ni kali, yani sumu yake inaathiri labda mfumo wa upumuaji, na kuhakikishia hata hatua 10 hautapiga, utaanguka na kufa, kwa sababu ile sumu yake itakwenda moja kwa moja na itasababisha madhara yaliyokusudiwa moja kwa moja. Hata ukifunga hutaweza kujiokoa. Sasa kwa mantiki hiyo, mgonjwa akifika hospitali, cha kwanza tunachofanya ni assurance. Tunampa uhakika kwamba bwana huko mikono salama, usiwe na hofu, tutakutibu, utapona. Halafu baada ya hapo kinachofuata tunafungua ile kamba. Tukishafungua tunasafisha jeraha. Tukisafisha jeraha kuondoa uchafu wote ule, tunasafisha jeraha vizuri, tunaangalia kama ana kinga ya tetanus, kama hana tunamchoma sindano ya tetanus, tunamchoma sindano ya diclofenac pengine ya maumivu, halafu tunamchoma antibiotiki kwa ajili ya kuzuia wale bakteria waliokuwa kwenye ngozi yake kwenye jeraha wasije wakamshambulia. Baada ya hapo, kwa sababu ya hofu, mtu anaweza kuwa na hofu, pressure iko juu, tunampa drip ya maji ambayo tunaiwekea glucose. Drip ya maji tunaiwekea glucose ili angalau kumrejeshea nguvu, ili apate nguvu, ajiamini, na mzunguko wa damu kurudisha pressure katika hali ya kawaida. Wakati huo tunamwambia hapa uko mahali salama, umepona, usiwe na shida. Baada ya hapo tunafanya utafiti kujua ni aina gani ya sumu, kwa kutuambia aina ya nyoka ama kwa kuangalia ni maeneo gani yameathirika kwenye mwili wake. Baada ya hapo sasa, tukishajua aina gani ya sumu, tunajua cha kufanya. Lakini kiuhalisia, ile dawa ya hospitali ambayo ni polyvalent antivenom, dawa ya sumu ya nyoka ile ambayo ni ya sumu zote, huwa mara nyingi hatuitumii, kwa sababu ila yenyewe ukiitumia ina madhara yake. Inaweza ikasababisha anaphylactic shock, yani mtu akashuka pressure ghafla na akafariki kwa kushuka pressure. Ndio maana tukiitumia inabidi tuwe na dawa zingine pembeni kama hydrocortisone kwa ajili ya kuchoma kama italeta reaction. Lakini katika hali ya kawaida, hata hospitali zetu ni vituo vichache sana vya afya ambavyo vina hizo dawa. Yaani unakuta zipo kwenye hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa, labda Bugando, KCMC, Muhimbili, unaona. Lakini kuzikuta kwenye vituo vya afya vya chini, dispensaries, health center, ni mara chache sana hizo dawa. Na hata ikiwepo unakuta ni dozi moja mbili, kwa sababu zinatumika kwa tahadhari kubwa, hatuzitumii mara kwa mara, kwa sababu sehemu kubwa ya wanaong'atwa nyoka mpaka anafika hospitali hajafa
huyo ni accidental snake bite. Yaani ameng'atwa nyumbani, anatembezwa mpaka anafika hospitali masaa mawili baadaye akiwa mzima. Huyo sio mtu wa kwenda kumpatia polyvalent antivenom. Kwa sababu katika hali ya kawaida unakuta sumu ile ya nyoka ni kwamba yule mtu aliong'atwa nyoka, ile sumu, ile jeraha halina sumu, labda yale meno tu yaliobaki pale na ile jeraha tunatibu kama majeraha mengine. Kwa hizo nilizosema antibiotiki, kama anavuja damu sana tunachoma vitamini K kuzuia damu kuvuja, kama ana tunaangalia kinga yake ya tetanasi, tunampa antibiotiki, tunampa antipain, tunampa assurance drip za glucose kama hivyo nilivyosema. Halafu tunamweka pale kwa ajili ya kumwangalia, tuna monitor vital sign, tunaangalia zile vital sign kama pressure, tunaangalia mapigo yake ya moyo pulse rate, tunaangalia joto lake likoje, halafu tunaangalia labda rangi ya jeraha kama linabadilika, pengine linakuwa na rangi tofauti, hiyo inatuashiria aina ya sumu, inatuashiria muonekano, yani muonekano wake na jinsi alivyo inatuashiria kujua sumu iliyopo au madhara ya kung'atwa na nyoka ni makubwa kiasi gani. Kwa hiyo wewe ambaye unafanya huduma ya kwanza kwa kufunga haisaidii. Lakini pia sasa, baada ya kuona sumu ya nyoka kwa ufupi, sasa twende tukaangalia utengenezaji wa jiwe la sumu ya nyoka. Kwanza nikwambie, lile sio jiwe cha kwanza. Lile sio jiwe. Lile ni mfupa wa mnyama yoyote, ni carbon. Ni mfupa wa mnyama yoyote. Ya, tutaona tukienda kujifunza jinsi ya kulitengeneza. Lakini nikwambie kwa ufupi ni kwamba ule ni mfupa carbon. Kwa nini? Kwa sababu carbon inafyonza sana sumu kuliko protein. Ndio maana hospitali dawa ya sumu kwa mtu aliyekunywa sumu ya kimiminika. Sumu ya kimiminika ambayo sio isiwe tindikali, kwa maana isiwe maji ya battery, isiwe tindikali ama asidi, lakini pia isiwe mafuta ya taa au petroli, na isiwe chupa, mtu amesaga chupa akakoroga kwenye maji akanywa. Visiwe hivyo, isiwe chupa, isiwe tindikali, isiwe mafuta ya taa au petroli. Visiwe vitu vitatu. Mtu aliyekunywa sumu yote akimiminika tofauti na hivyo, unampatia, unachukua mkaa. Mkaa kabisa unaopikia majumbani huu, unaoweka, unaotumika kupika mkaa. Unasaga mwingi. Unasaga, unaweka kwenye glasi ya maji, unampa na kunywa. Baada ya kama robo saa, unamtapisha. Ukimtapisha, unampa tena mkaa mwingine. Baada ya muda, unamtapisha tena. Baada ya hapo, unamtafutia glucose ama juisi ya matunda, kwa sababu juisi ya matunda ina fructose ambayo mwili unachukua moja kwa moja. Unamtafutia glucose, unamkorogea kwenye maji, unampa na kunywa ili mwili upate nguvu. Huyo unakuwa umemsaidia. Sasa unaweza ukamkimbiza hospitali kwa ajili ya kuangalia kama hali yake imetengemaa ama la. Na ukifika uambie ulichofanya, uambie nimefanya hiki na hiki na hiki. Kwa sababu dawa ya sumu ya kimiminika hospitali inaitwa activated charcoal. Charcoal ni mkaa. Activated charcoal ni mkaa ulioboreshwa. Kwa hiyo unakwenda hospitali unapigwa mkaa ulioboreshwa. Sasa chukua mkaa. Kwa nini mkaa? Kwa sababu mkaa ni carbon. Carbon ina sifa nzuri ya kufyonza kuliko protein, kuliko maziwa. Maziwa ni protein. Protein ina sifa moja inaitwa amphoteric. Ina sifa za asidi na ina sifa za base. Sasa inafyonza kidogo kilinganisha na carbon. Kwa hiyo mkaa ni dawa nzuri sana ya sumu ya kimiminika kuliko maziwa. Sumu ya kimiminika ambayo sio petroli wala mafuta ya taa. Kwa sababu petroli na mafuta ya taa utakapomtapisha vile vinakuwa gesi kwa haraka, tunaita volatile, vinakuwa gesi kwa haraka, vinasababisha, vinaweza kuingia kwenye njia ya hewa na mtu akapata pneumonia, akapata shida kwenye mapafu. Lakini pia isiwe tindikali, kwa sababu tindikali akitapika itazidi kumuunguza, kwa sababu wakati anayinywa ilimuunguza, akitapika inamuunguza tena, majeraha yanakuwa makubwa. Lakini pia isiwe, nimesema isiwe tindikali, isiwe mafuta ya taa, isiwe chupa, kwa sababu chupa hata akitapika unazidi kuongeza majeraha mengine. Kwa hiyo hizi ya kimiminika, sumu za kimiminika zingine tofauti na hizo, unampa mkaa anakunywa, unamtapisha, unampa mkaa tena, mkaa kabisa huu unaopikia nyumbani. Ndio huduma ya kwanza kwa mtu aliyekunywa sumu ya kimiminika. Usihangaike sana. Akishatumia hizo, basi sasa unamchukua unampeleka hospitali kwa ajili ya kuangalia pressure yake, kuangalia vital signs zake zikoje, na kama kuna huduma nyingine ya ziada wanaweza wakafanya sasa hapo, labda kumwekea drip na kadhalika. Lakini uambie ulichokifanya, hapo unakuwa umemuokoa tayari. Sasa twende kwenye jiwe la sumu ya nyoka. Kwanza, jiwe la sumu ya nyoka halisaidii kufyonza sumu ya nyoka, wala hiyo sumu ya nge, halisaidii kisayansi.
Halisaidii kwa sababu, nimekwambia, ile damu ambayo ipo kwenye moyo inatumia sekunde 45 kutoka kwenye moyo kwenda kwenye miguu au kwenye kichwa huko kote kuzunguka mwili na kurudi kwenye moyo, sekunde 45. Mpaka mtu aje akatafute kitambaa aje kufunga ni sekunde 40 au saa au dakika au dakika 2. Kwa sababu anangatwa anaanza kwanza kushangaa, taharuki, anakimbia aje atafute kitambaa aje afunge, dakika nzima imepita. Maona, kwa maana yake nini? Ni kwamba tayari sumu itakuwa ishasambaa. Na sumu ikishasambaa kwenye mishipa yote ya damu, hata ukiweka pale kwenye jeraha, unaifyonzaje kuitoa kwenye mishipa yote ya damu hiyo sumu? Kwa ni kitu ambacho kinasaidia psychologically. Kinamfanya mtu awe na imani kwamba ameng'atwa nyoka, amewekewa jiwe la sumu, kwa hiyo sumu inavutwa, kwa hiyo anakuwa na ile imani kwamba kuna kitu kimefanyika, kuna tiba imefanyika. Ile psychology akiwa imara, basi pressure yake inakuwa normal, hofu inaondoka, na unajua hofu ndio inaua kuliko magonjwa yote duniani. Kwa ile hofu ikiondoka, basi unaweza kuwa umemsaidia kwa njia hiyo ya imani, lakini si kwamba jiwe limevuta sumu, hapana. Sasa jinsi ya kulitengeneza. Nimekwambia kwanza lile sio jiwe, ule ni mfupa. Mfupa wa mnyama yoyote, mfupa mgumu. Anaweza kuwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kitimoto, mfupa wa mnyama mgumu wowote. Kama una hilo jiwe, ndugu yangu, ulinunua mfupa, sio jiwe. Ndio maana hakuna mgodi wa kuyachimba hayo mawe. Yanaitwa mawe ili kupoteza watu, lakini ni mfupa. Wanachukua mfupa mgumu wa mnyama, wanafunga kwenye aluminium foil. Aluminium foil unayofungia chipsi ukienda kununua dukani, chipsi. Kwa wale wa vijijini, basi aluminium foil, ile karatasi ya ndani ya sigara ile nyeupe inayong'aa kama bati ile, hiyo ndio aluminium foil. Sasa hiyo ambayo unafunga chakula ukienda kununua cha takeaway, hiyo hiyo unachukua hiyo aluminium foil, unaweka ule mfupa katikati, unaukunja. Yaani mfupa unakuwa katikati ya aluminium foil na uzunguka ule mfupa kote. Halafu unachukua unaweka kwenye mkaa, kwenye moto, jiko la mkaa, unaweka kwenye jiko ambalo lina moto la mkaa. Unachoma mpaka ule mfupa uwe mweusi. Kwa nini? Mfupa nimekwambia ni carbon, una bondi za carbon pamoja na kwamba una calcium, una phosphate na vitu vingine, lakini una bondi sehemu kubwa za carbon. Ndio maana tukitaka kupima umri wako tunapima mfupa. Tunapima mfupa kwa kifaa kinaitwa carbon 14. Tunapima uwezo wa carbon zilizopo kwenye mfupa wako. Kwamba zikiwa kiasi fulani utakuwa ni umri fulani. Tunajua mfupa wenyewe ukiwa haujapita muda fulani, ukiwa kwenye kiumbe hai unakuwa na carbon kwa kiwango fulani. Kwa tunajua ukifikia kiasi fulani manake umekaa kwa miaka kadhaa. Umeona? Kwa hiyo sasa ukishachukua mfupa ukaweka kwenye aluminium foil, ukaweka kwenye jiko, unauchoma mpaka uwe mweusi. Kwa nini aluminium foil? Kwa sababu aluminium foil, unapochoma ule mfupa, aluminium foil haiyeyuki wala haiungui. Haiungui kwa sababu joto linalohitajika kuyeyusha aluminium ni kubwa kuliko joto la kuunguza mfupa. Kwa hiyo aluminium foil itabaki nzima, halafu ule mfupa ndani utakuwa mweusi. Ukishakuwa mweusi, unachukua kama ni panga au nini, unakata katika umbo unalotaka. Tayari ndio jiwe la sumu ya nyoka wanalouza mtaani. Kama ulinunua, ndugu yangu, nikwambie ulinunua mfupa. Wanasema tu ukimaliza kutumia uweka kwenye maziwa, hizo ni imani tu. Carbon yenyewe ina nguvu kuliko maziwa. Kwa hiyo ukichukua lile jiwe ukalidumbukiza kwenye maziwa, huo mfupa sasa, hiyo carbon ndio inayovuta. Yaani yenyewe ndio itafyonza maziwa, sio maziwa yatafyonza kutoka kwenye sumu, kutoka kwenye jiwe, hapana. Kwa sababu carbon ina nguvu kuliko protini. Kwa hiyo carbon itafyonza maziwa kuingia ndani ya mfupa. Wala sio eti ule mfupa maziwa yatafyonza sumu kwenye mfupa, wala hamna kitu kama hicho. Umeona? Na carbon inafyonza sana. Ndio maana wengine badala ya kutumia mfupa wanatumia ule uroto wa katikati wa battery, ule mweusi katikati ya battery. Ule uloto mweusi unaokuwa katikati ya betri, anauchukua ule, anauloweka kwenye majivu. Majivu anayaloanisha. Kwa nini? Majivu ni base. Kwenye betri kuna asidi. Kwa hiyo akiloweka kwenye majivu, ana neutralize ile asidi. Anawacha mle kwenye majivu hata siku nzima. Akitoka pale, anachukua, anakata vipande, anaupasua baada hata katikati, anasema hili ni jiwe la sumu ya nyoka. Naye anatumia kuwa ana mtu aking'atwa nge, aking'atwa anatumia. Kwa sababu ni carbon. Carbon inafyonza sana. Cha kukumbuka kingine ni kwamba kwenye mishipa ya damu ya vein, kwenye vein, kuna inaruhusu damu kutembea upande mmoja. Yani, pressure inayotakiwa kwa ajili ya kuivuta damu kutoka nje ni kubwa. Ndio maana hata kwenye sindano huwa tunaweka, tunasukuma kwa ile pressure inayokuwa kwenye bomba.
kwa sababu vein zenyewe zina valvu. Zile valvu zinaruhusu damu kutembea upande mmoja ili damu itoke kwenye mguu wako ipande kuja kwenye moyo, ili damu iende isirudi chini, ili iwe inapanda juu. Kuna valvu ambazo zinazuia damu kurudi, kwa damu inaruhusiwa kupita upande mmoja hivi kwenda, hairuhusiwi kurudi chini. Kwa hata ukitumia lile jiwe kusema kwamba utaivuta damu itoke, sio sahihi. Isipokuwa utakachovuta wewe, utavuta ile damu, kwa mfano kama huu ndio mkono, damu inatoka huku inatakiwa ipande kuja hivi. Nikitoboa hapa, hii damu inayotoka huku si inakuwa na pressure, ikifika hapa itavuja kwa sababu nimetengeneza tundu. Lakini sio kwamba eti ninavuta inayokwenda huku. Inatoka hii inayotokea huku chini ambayo inakuja, ikifika hapa kuna tundu inatoka kwa sababu inakuwa na pressure ya kurudi. Inatoka. Lakini hii inayokwenda huku inaendelea kwenda kwa sababu kuna zile valve ambazo zinaizuia isirudi. Tumana tukichoma hapa, tunasukuma dawa. Mara nyingi tunapoenda kutoboa hata vein kuweka dawa, hatutoboi hivi eti unaifuata huku chini unatoboa kusukuma kwenda huku. Hapana, tunatoboa kwenda hivi ili tusukume hiyo dawa iende kule ambako damu inaelekea. Tunafuata uelekeo wa damu, tunasukuma kuelekea uelekeo wa damu, tunaisukuma kwa kwenda hivi ili iende sawa na damu inavyokwenda, kwa sababu isije kapingana zile valvu zikazuia pengine dawa isiende vizuri. Umeona? Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza habari za jiwe la sumu ya nyoka zinatengenezwaje, ndio linavyotengenezwa, na nikwambie tu aluminium foil ina matumizi mengi sana. Kipindi kinachofuata nitakufundisha matumizi takribani 40 ya aluminium foil. Hiyo aluminium foil ni kifaa ambacho unapaswa kuwa nacho nyumbani. Kina kazi nyingi mno, mbali ya kuhifadhia vitu, mbali ya kuchomea hivyo vitu, lakini kina kazi nyingi sana ambazo pengine nikija kufundisha utastaajabu. Nitakuja kuelekeza kazi au matumizi 40 ya aluminium foil kwa matumizi ya nyumbani. Nikusii tu uwe pamoja nami wakati mwingine. Usiache kusubscribe ili utakapopandisha kipindi upate elimu. Usiache kusubscribe tafadhali. Jiwe la sumu ya nyoka halisaidii, linasaidia kwa imani. Lakini kwa sababu ni biashara na dunia inalihitaji, tengeneza, wauzie watu, tena wauzie bei nafuu. Wewe hata ukiuza 1,100, si ni mfupa? Na aluminium foil na jiko, ndugu yangu, umechoma vingapi? Kata vipande, uza hata 1,100, 2,000, wewe uza tu. Kwa sababu ni mfupa na hukugharimu kitu kikubwa. Nikusii tu uendelee kufuatilia channel yako hii Academician Media, ambayo unaipata kwa jina la Nyagabona Academician, na unanipata mimi Academician Nyagabona mwenyewe na kuendeshia kipindi. Usisahau nyuma ya kamera yupo director Charles Michael, mtu na nusu, mtu wa watu, mtu mkubwa. Na kukubali sana kijana, kazi yako nzuri. Mungu azidi kukubariki. Na we mtazamaji wangu, Mungu azidi kukubariki. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.